Hii corona imeleta shida, hii corona imeleta shida. Ilitokea kule Wuhan, mji mkuu kule Uchina. Baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu. Kenya yetu imeathirika. Tangia kile kisa cha kwanza ilitangazwa humu nchini, rais wetu Uhuru Kenyatta alitangaza tumefikiwa. Papo hapo rais wetu pamoja nao mawaziri, Mtai Kagwe yule wa afya, Masimo Ngangi mdogo wake. Hii corona imeleta shida, hii corona imeleta shida. Ilitokea kule Wuhan, mji mkuu kule Uchina. Baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu. Kenya yetu imeathirika. Tukaletewa na viyeyuzi, tujizuie kupaka mikono, pia nazo barakoa, tujifunike nyuso zetu. Waliamua kutueleza njia muhimu za kujizuia, hapo ndipo tuligundua serikali inatujali. Njia muhimu za kujizuia kati yazo: kuosha mikono kwa maji safi na sabuni, tujizuie nayo korona. Hii korona imeleta shida, hii korona imeleta shida. Ilitokea kule Wuhan, mji mkuu kule Uchina. Baada yake ikaenea ulimwenguni kwa nchi nyingi, ikiwemo Kenya yetu. Kenya yetu imeathirika. Tangia kile kifo cha kwanza kuripotiwa nchini Kenya, serikali ilitangaza mbinu nyingine za kujizuia. Kulitangazwa marufuku katika kaunti zilizoathirika, kule Kwale na Mombasa, kule Kilifi na Nairobi. Hii corona imeleta shida, hii corona imeleta shida. Ilitokea kule Wuhan,